nilifika kwa kwa polisi jana jana afternoon. Hii ni kuhusu kijana mmoja anaitwa Felix Kibet Langat, mwanafunzi wa Kirinyaga University, ambaye mwili wake ilipatikana jana katika hii eneo mahali panaitwa thiba river. Mwili wa huyu kijana ilipatikana ikielea juu ya maji ikiwa tayari ya kuwa uhai yake ikiwa amekufa. Wakati report ilifika kwa police officers walienda pale usaidizi ya wananchi, mwili ulitolewa. Na wakati huo huo polisi walikuwa na nafasi ya kukagua mwili kuona aswa ni nini labda ingeweza kusaidia wao katika uchunguzi wao. Katika hiyo examination hakuna kile ambaye ingeonyesha kwamba kulikuwa na majeraha, kulikuwa na maybe kitu fulani ambaye polisi wangesema basi pifu kabla hajakufa alikuwa amejeruhiwa. Baada ya hiyo, of course, tuliita watu ya wale experts ya sense of crime DCI ambaye walikuja waka process hiyo scene, na kisha baadaye mwili ikapelekwa kwa mochari. Mochari inaitwa Kibuki Funeral Home. Yes, ikawa ni kwamba yeye ni mwanafunzi katika Kenyatta University, na tunavyoongea wasasi washafahamishwa. Singemtaja hivyo ila wasasi wake kupata hii habari kuhusu yale ilikuwa imekumba huyu kijana. Kasi kwetu, Kibet alipotea tarehe 15. Report ilipokelewa na polisi ya Kutus ya missing person. So colleagues wako wamekuwa wakisearch, ndiposa mwili ilipatikana jana na baada ya hiyo siku tatu kupotea. Yes, alikuwa na wenzake wengine watatu ambaye waliweza kueleza polisi ni nini haswa ilifanyika before yeye apotee. Alikuwa na wenzake watatu, so wote walikuwa wanne wakiwa shuleni. So Kibet, na kulingana na ile habari tulipata, ni kwamba alijiexcuse himself akisema he want to pick something from somewhere, ambaye hiyo somewhere haikujulikana ni wapi. Kuanzia hapo hakupatikana mpaka wakati mwili yake ilipatikana jana. Tumetreat hii incident kama drowning kwa sababu mwili wake ilikuwa ndani ya maji. So postmortem itafanywa leo ama kesho, lakini kwa nasikia wazee wamerequest ifanywe as soon as possible. Baada ya hiyo tutajua sasa iwe ukweli labda aliuawa kwa sababu hakuwa mgonjwa, alikuwa mzima na hatujui kama ni drowning. Sahi hakuna mfua.